Karibu Juice African Story. Leo tunaenda kuangalia historia ya Papa Wemba. Jina lake kamili anaitwa Julius Shungu Wemba ndio Pene Kikumba. Jina la kisanii ndo Papa Wemba. Alizaliwa Juni 14 mwaka 1949 Lubefu, Kasai Oriental, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo Zaire. Alifariki tarehe 24 Aprili mwaka 2016 Abidjan, Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Aina ya muziki soukous, lumba ya Congo, world music. Maisha ya awali. Papa Wemba alizaliwa katika familia ya Kikongo yenye mapenzi makubwa kwa muziki. Mama yake alikuwa mwimbaji wa nyimbo za jadi kanisani, jambo lililomvutia Papa Wemba tangu utotoni. Alikulia katika mtaa wa Matonge, Kinshasa, maarufu kwa muziki na tamaduni. Kwanza kwenye muziki, mwaka 1969 Papa Wemba alianza rasmi safari yake ya muziki kwa kujiunga na bendi ya Zaiko Langa Langa, kundi ambalo lilikuja kubadilisha kabisa muziki wa Kongo. Ndani ya bendi hiyo, Papa Wemba alitambulika kwa sauti yake ya kipekee na mtindo wake wa kisasa. Baada ya muda aliondoka Zaiko na kuanzisha bendi yake mwenyewe iitwayo Isifi Lokole mwaka 1974, na baadaye akaanzisha kundi mashuhuri zaidi lililoitwa Viva la Musika mwaka 1977. Viva la Musika ilimpa nafasi ya kuchanganya muziki wa jadi na mitindo ya kimataifa. Ilimfanya kuwa maarufu ndani na nje ya nchi ya Afrika. Umaarufu wa kimataifa katika miaka 1980 hadi mwaka 1990, Papa Wemba alianza kushirikiana na wanamuziki wa kimataifa kama vile Peter Gabriel na alisaini mkataba na makampuni ya muziki ya kimataifa. Alihamia Ulaya, hasa Paris, ambapo muziki wake ulivuma sana barani Ulaya na Marekani. Alijulikana kwa muziki wa soukous uliochanganywa na midundo ya kisasa na alisaidia kutambulisha muziki wa Kongo duniani kama sehemu ya world music, mtindo wa super culture. Mbali na muziki, Papa Wemba alikuwa kiongozi wa harakati za RACEP, harakati za vijana wa Kinshasa waliovaa mavazi ya kifahari ya Ulaya, supers. Alionekana kama mfano wa mtindo na hazi. Alichanganya muziki na fashion. Changamoto za kisheria. Mwaka wa 2003 alikamatwa nchini Ufaransa kwa tuhuma za kusaidia uhamiaji haramu kwa kutumia kundi lake la muziki. Alitumikia kifungo kifupi kisha kuachiliwa na kuendelea na kazi yake ya muziki. Kifo. Mnamo tarehe 24 Aprili mwaka 2016 wakati wa onyesho mjini Abidjan, Ivory Coast, Papa Wemba alipoteza fahamu jukwani na alifariki muda mfupi baadaye akiwa na umri wa miaka 66. Kifo chake kilisikitisha bara la Afrika na ulimwengu wa muziki. Alizikwa Kinshasa kwa heshima kubwa za kitaifa. Ulisi. Papa Wemba anatambulika kama mfalme wa lumba ya Kongo. Aliasili kizazi kizima cha wasanii wa soukous na muziki wa Afrika. Alikuwa kiungo muhimu kati ya muziki wa jadi wa Afrika na mitindo ya kimataifa. Nyimbo zake kama Show Me The Way, Malaria Valencia, Yolele, Slave na Ana Ru bado zinapendwa sana hadi leo. Mchango muhimu kuinua muziki wa Kongo kimataifa, kukuza utamaduni wa RACEP, kuweka msingi wa mchanganyiko wa muziki wa asili na wa kisiasa. Hiyo ndio historia fupi ya Papa Wemba. Jina langu mimi naitwa Juice Danger. Unaweza kunifollow pia Instagram, natumia Juice Danger TZ. Pia usahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye Juice African Story. Like now, bye bye.